ati sina pesa, sina pesa, sababu atisaidi watoto. Na nimekwambia above 18 ni mtoto, mtu ameza, amesomeshwa, kamaliza. Niko na pesa, lakini sina pesa kuharibu na watoto. Pesa ya kuharibu na bibi yangu, na mabibi zangu. Waje ni kuoneshe mshenzi wewe, takataka gazia, nongwe. Mshenzi type. Hii yote ni pesa hii. Mbavu wewe. Kunguru, ati sina pesa, sina pesa. Sina pesa. Unajua pesa ni nini wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Hapa unajua pesa ni nini? Shenzi wewe. Kwanza pocket money ya mafuta. Uonesha baba pocket money ya mafuta wewe. Pesa pesa. Mtu ajipange, azikwa kaburi yake kivi yake. Tuonane mbinguni. Nonsense. Unajua pesa wewe? Unajua pesa ama unajua nini?